Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub, ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa ma-DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub. Ipo njia kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755-533-0053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote. Timu ya Young Africans imeshinda kombe la Toyota 2024 baada ya kuwafunga wenyeji Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kwa bao 4-0 katika mchezo uliopigwa leo nchini humo. Magoli hayo yamefungwa na Prince Dube dakika 25 baada ya kupokea pasi ya mwisho kutoka kwa Khalid Aucho. Goli la pili na tatu yalifungwa na Aziz Ki dakika ya tatu ya nyongeza baada ya dakika 45, na goli lingine alifunga dakika ya 63. Bao la nne lilifungwa na Clement Mzinze baada dakika 57. Mwenyejichi wa goli alikuwa Khalid Aucho tena. Alipiga mpira mrefu hadi kwa Prince Dube, naye akuwa na choyo akampasia Clement Mzinze na kuhitimisha ubao wa mabao manne kwa sifuri. Kaizer Chiefs iliwaalika Yanga katika mechi hiyo ya kirafiki ya ushindani iliyokuwa na kombe uwanjani, ikiwa na mwendelezo wa uhusiano mwema wa timu hizo mbili kubwa barani Afrika baada ya mwaka jana Yanga kuwaalika Kaizer Chiefs katika tamasha lao la Yanga Day ambalo mwaka huu litafanyika Agosti 4 hapo jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo, kiungo wa Yanga Stephen Aziz Ki ameibuka mchezaji bora wa mchezo huo na kujizolea zawadi mbalimbali ikiwemo fedha. Hii ni Boss TV, endelea kuifuatilia kwa kuandika Boss TV TZ kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na X. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.